الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله صاحب الفضل والمن لا أحد سواه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر هو الكبير المتعال الله أكبر ما صار الحجاج إلى بيت الله الحرام الله أكبر ما لاحت عليه الأنوار الهداية وطاعة الله الله أكبر ما تجرد الحجاج من لبس المخيط سمعا وطاعة وتلبية لأمر ربهم الله أكبر ما وقفوا بعرفات ونادوا ربهم بأعلى الأصوات وأشهد أن لا إله إلا الله يوفق من يشاء من عباده لأداء نسكه وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله خير من حج واعتمر وأطاع ربه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله أما بعد Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anaelewa kwamba leo ni siku ya furaha, siku ya sikukuu, sikukuu ambayo imetujilia baada ya ndugu zetu waliokwenda katika viwanja vitakatifu, viwanja vya haram, kumaliza kutekeleza ibada ya hija. Ibada ambayo faida zake ni kubwa sana. Kwanza, mahujaji wote ni wafdullah, ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakimuomba Allah anawajibu, na wakitaka msamaha husamehewa. Na hasara kubwa kwa wale ambao wenye uwezo lakini wakaamua wao wasende kuhiji kwa ubakhili, kwa kuogopa kufilisika na mengineyo, kwa sababu hija ni fardhi kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo. Sasa wewe ukaamua usifanye hivyo, Mtume anasema anakukataa kwenye Uislamu, anasema falyamut yahudia au nasrania au majusia. Kwa yule atakayekataa basi afe katika dini anayotaka nyingine kinyume cha Uislamu, ima awe ni Yahudi au awe Mkristo, awe muabudi ya moto na nyinginezo, lakini sio ujidai kwamba wewe ni Muislamu. Ndugu zangu Waislamu,
Unapoizungumzia hija, lazima tumkumbuke mzee wetu, baba yetu, baba wa mitume, Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ibada nzima ya hija utakuta ni matendo ambayo katenda Ibrahim, ama mke wake, ama mwanawe Ismail. Ibrahim ndiye alijenga al-Kaaba. Baada ya kujenga al-Kaaba, akapewa amri ya kutangaza ibada ile. Allah anasema, wa'adhin fin-nas bil-hajj ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Tangaza ibada ya hija, anaambia Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisha tangaza watakujia kwa miguu, kwa vipando vya kila aina, watakujia hata kutoka sehemu za mbali kabisa. Na ndio ilivyo mpaka leo, watu kutoka Tanzania, kutoka nchi mbalimbali kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo Ibrahim, ni kwa nini kafanikiwa mpaka ikafika mahala kukabidhiwa ama kupewa ibada ya hija? Ni matendo yake ndio yawe kipaumbele? Ni kwa sababu ya misimamo yake aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla yakhafu alla takhafu wala tahzanu wa ubshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale ambao wanaosema Mola wetu ni Allah, kisha wakawa na msimamo katika hilo wanalosema, katika hilo wanalosimamia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake humshushia malaika mtu huyo na wakazi yao kuambia, kwanza msiogope, simameni vizuri, mtafanikiwa, lakini mtapata mitihani kadha wa kadha, msihuzunike. Ibrahim alayhi salam, baada kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wake akiwepo na baba yake ndio fundi wa masanamu, walikuwa kazi yao ni kuabudia masanamu, likamuuma sana, kwa nini hawa waabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akafanya kazi ya mpambano kuhakikisha wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, watlu alaihim naba Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Wasome khabari za Ibrahim pale aliposimama kidedea, akisimama kwa kujiamini kumwambia baba yake na watu wake. Maana siku hiyo ilikuwa kuna kikao au mkutano, bwana mkubwa, kiongozi mkuu na mrudhi alikuwepo kwenye kikao kile. Akawauliza, nyinyi mnaabudia nini? Kiongozi mkuu akajibu moja kwa moja, akusubiri. Akamwambia, ya Ibrahim, udkhul fi dini. Ibrahim, we, hebu ingia kwenye dini yangu. Ana alladhi khalaqtuka wa razaqtuka. Mimi ndiyo niliyokuumba na ndiye nakupa kula wewe. Hebu ingia kwenye dini yangu. Ibrahim hakujali kwamba yule ni kiongozi mkuu. Wakati huo Ibrahim alikuwa ni mtoto mdogo sana.
takriba kwenye miaka misaba ama tisa. Anambia bro, wewe Namruzi ni muongo, wewe hujaniumba mimi. Alladhi khalaqani fahuwa yahdini, yule aliyeniumba, aliyoniumba ndiye anayeniongoza mpaka naongea na wewe na nakujibu hivi, ameniongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi huwa yut'imuni wa yusqini, na ndiye ambaye ananipa kula na kunywa. Walladhi yumituni thumma yuhyini, na ndiye ambaye ukifika muda wangu atanifisha na atanihuisha tena kwa mara nyingine. Walladhi at'amu walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na ndiye ambaye namtegemea kunisamehe makosa yangu ile siku ya malipo. Azara akiangalia halaiki ya watu kama wanaelekea kumsikiliza na kumwelewa yule mtoto. Namrud falme, kiangalia jamii asema kama wanamuelewa huyu mtoto. Falme akamwambia Azara, hebu mchukue mwanao, nenda kamfunze, hajui ukubwa wangu na heshima yangu huyu, anijui mimi nguvu zangu, hebu nenda naye kwanza. Azara anamchukua mwanawe aundi naye nyumbani, anajaribu kumwambia sifanye hivyo mwanangu, yule atakuja kukuua yule. Lakini pamoja na kusema haya, Ibrahimu alikuwa mtiifu kwa baba yake. Azara alikuwa ni fundi mkubwa sana wa kutengeneza masanamu. Anapewa Ibrahimu, nenda kauze, wala hajamkatalia baba yake kuyauza. Akasema, hapa nitatumia nafasi hii kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anafunga kamba miguuni, alafu anayaburuza, anawatangazia, jamani, nani anapenda kununua kitu kisichokuwa na manufaa, kitu ambacho hakina madhara wala faida yoyote? Nani? Wale waheshimiwa wananchi kuona mawaungu wao wanadhalilishwa, basi haraka sana wanayanunua. Basi akirudi nyumbani, kaudi mapema na mzigo wa kutosha kabisa, anaona mwanangu basi hodari wa kufanya biashara, we anatengeneza, anakesha usiku atengeneza, kwa sababu mwanae hodari wa kuyauza, hajui anachokifanya barabarani. Mwisho Ibrahimu akamwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a. We baba, wewe sawa, nafanya kazi hii, lakini kwa nini unaabudia kitu kisichosikia? Maana hata ukimwambia bwana nina shida, hawezi kukusaidia. Kitu chenyewe unachokiabudia hakioni wala hawezi kukusaidia kitu chochote. Baba, hebu achana na haya. Akaona sasa mtoto mimi mwenzake napata faida hapa kuuza, lakini yule mfalme naye ananiheshimu mimi kwa kazi hii, huyu ataje kuniharibia huyu. Kamwambia, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni malia, kama hukukoma na maneno yako haya itakupopua na mawe, na hapa kwangu utaondoka. Ibrahim baada ya pale akatengeneza mbinu nyingine. Tunazungumzia msimamo wa Ibrahim. Na wewe ukifanya jambo kuwa na msimamo, utafanikiwa. Usiogope vitisho, usiogope kurogwa, fanya na utafaulu.
Wale watu walikuwa na siku yao maalumu ya sikukuu. Kama leo sikukuu yetu, basi nao wana sikukuu yao, wanakwenda kwenye bichi huko wapi na matarumbeta yao kama ufanya vijana sasa hivi. Lakini kabla ya kutoka kupika vyakula, vyakula vile vinawekwa kwenye meza zilizomo katika chumba cha masanamu. Nasemekana masanamu yalikuwa mumule ni zaidi ya 73. Sasa Ibrahimu letu ndio tena kwenye sikukuu anamwambia sema ni leo sendi ninaumwa. Na wako kejeli asema tuachane naye, yeye anaumwa na tauni huyo. Gonjo hatari kabisa wanamsingizia. Basi wale wakaondoka. Akasema na leo nitapata nafasi nyingine ya kuwafundisha kwamba haya masanamu hayana maana, hayaelewi, hayafahamu, si ya kuyaabudu haya. Walipohakikisha wameondoka, Ibrahimu akaingia mule ndani na shuka lake, akawachanga changa wote wale. Mwingine akatolewa kichwa, mwingine pua, mwingine mguu, basi mradi vurugu. 73. Ile ile ya tatu akamwacha. Wa mwisho kubwa lao, magini kubwa limekaa kwenye kiti kikubwa, lina kofia kifalme, kama falme kweli. Pembezoni huko waweka wasaidizi wake. Afu wengine wako wamekaa chini, wengine wamekaa kwenye viti, wengine wamesimama. Basi akafanya kazi ile, mwisho akachukua shoka akamkabidhi yule mkubwa wao, akamwekea begani. Akatoka. Asema leo hawa watamjua Mungu hawa. Basi waliporudi tu wakaingia kwenye jumba lao. Na shaitani kwenye vile vyakula vile huwa naye anavipitia na anadokoa dokoa baadhi ya vyakula. Kikidokolewa chakula chako unasema he? Huyu Mungu huyu kaniridhia. Kumbe shaitani anafanya kazi ile ya kuchokonoa vile vyakula. Walipoingia wanakuta Hamadi hakutamaniki, hovyo hovyo. Falme akasema nani kafanya haya? Watu wakasema na huyu atakuwa Ibrahimu, kwa sababu leo yeye ndio akutoka, alafu kila siku anayazungumzia ubaya masanamu yetu. Tena sio masanamu, sio waungu wetu, anawazungumzia vibaya huyu mtu. Basi wakasema mtafuteni. Ibrahimu akatafutwa mpaka pale kwenye mkutano ule wa hadhara, watu watakwenda nyumbani hawataki baada ya kurudi ukubicho wako kwenda huko. Falme anamuuliza anta alladhi fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, hivi wewe ndio umeyafanya haya kwa uungu wetu Ibrahim we? Akawatazama wale masanamu, akawatazama waheshimiwa wale, asema hapana, bal fa'alahu kabiruhum, huyu mkubwa wao ndo waliofanya. Unamwona kashika shoka, hayo itakuwa amemchokoza. Wakatazamana, hivi kweli hao wanaweza kweli wakachokozana huko ndani? Basi akamwambia huyu mkubwa wao ndo kafanya huyu. Fas'aluhum in kanu yantiquna, waulizeni ikiwa wao wanasema, waulizeni. Kona bwana hapa katushinda. Na baadhi ya watu wengine tayari washaanza kumkubali Ibrahim kwamba kweli haya yasemi haya hayawezi kutusaidia haya. Wakakaa na Mrudhi na jopo lake, wakashauriana, wakamwisho wakakubaliana, harikuhu wansuru alihatakum, munguzeni Ibrahim, chomeni moto ili muweze kuwanusuru waungu wenu. Basi kila kiongozi akatangazia watu wake, tunataka tukusanye kuni. Ikatolewa miezi mitatu ya kukusanya kuni. Zilikusanywa kuni pale za kutosha. Tia moto. Wakawasha moto. Majirani wa pale jinsi moshi na lile joto walihama.
kuni za miezi mitatu ziwashwe, mpishi wa ubwabwa tu kuni zake chini pale tatu zi nne, na anapata tabu. Mji ulihamwa kwa ule moto. Sasa wanashauriana, tunamtupaje kwenye ule moto? Kila mmoja kusogea hawezi. Ibilisi akatokea katika sura ya mtu mzee sana mwenye busara nyingi. Akamwambia, tatizo nini jamani? Hapa sasa tunamrushaje Ibrahimu? Tutengeneze almanjaniq. Katosha, utengenezeni ya manjaniq. Kwa Zanzibari wanaita panda, huku tunaita manati. Lakini manati aina yake kubwa, mtu anakaa kule afa narushiwa kule. Falme akafurahi sana kwa rai ile, akasema haya, tutafute nini na nini. Akatoa maelekezo ibilisi, vikakusanywa vile vitu vikatengenezwa almanjaniq. Kwa sababu huyu ibilisi si alikaa kule juu, aliona kwenye moto kuna hii almanjaniq, kwa hiyo mfano ule ndio akauleta kwa wali mabwana. Basi mashallah, wakakubaliana, wakatayari washatengeneza. Lakini kama nilivyozungumza mwanzo, yule mwenye msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, lazima malaika washuke. Malaika wakamwambia, ya rab, ya sayyidana, ilahana, abduka Ibrahim la ya'buduka ghayrahu fil ardi, mja wako huyu Ibrahim na hakuna naye kuabudu zaidi ya Ibrahim kwa kipindi hichi, leo anatiwa motoni, tunamwacha. Sema mkitaka kumsaidia kamsaidieni. Allah anambia, mkitaka kumsaidia kamsaidieni. Mikail anamsogelea Ibrahim, anambia, unasemaje? Tulete mvua kabla hujarushwa kwenye moto, tulete mvua moto tuzime. Bila haja tena, lata, sina shida na wewe. Yule ninayemtangaza ananiona, kama ataka kuninusuru ataninusuru. Basi akamlisha Jibril atoe asarir, kitanda ama kiti kutoka peponi, kikakae kitue katika moto ule. Kwa hiyo walipoamua kumrusha tayari kajikuta amefika kwenye kiti, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauamrisha moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, we moto wewe, hebu badilika kuwa wa baridi na mwenye amani kwa Ibrahim, asiungue wala baridi yenyewe isimwathiri huyu. Kweli Ibrahim anaingia pale akiwa yuko kwenye amani, kwenye raha, na mrudhi yuko juu, katengeza sehemu akae juu amuone Ibrahim anavyoteketea. Basi katoka cheche moja pale kenda mpaka kule juu, koti la joho lake lote liliungua, lakini mwenyewe hakuungua, akimaanisha kwamba huu moto mpaka upewe amri ufanye kazi. Kwa hiyo tuwe na misimamo katika majambo yetu, katika maisha yetu, katika shughuli zetu za kikazi, tuwe na misimamo. Tukiwa na misimamo, Allah atatushushia malaika watuambie, msiogope wala msihuzunike. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa hao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tujalie amani majumbani mwetu, tujalie amani katika nchi yetu, tujalie amani katika miji yetu, bi rahmatika ya arhamar rahimin. والله تبارك وتعالى يقول بقوله يهتد المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim.